وقال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب وابن نمير وأبو سعيد الأشج وهو عبد الله بن سعيد الأشج واضح. وألفاظهم متقاربة tamko yao ni yenye kukurubiana. قالوا حدثنا ابن فضيل قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله وعبد الله بن مسعود قال كنا نسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في الصلاة, tulikuwa tukimsalimia Mtume sallam aliyekuwa yeye alikuwa ndani ya sala. Fayaruddu alaina, na alikuwa anatujibu salamu alaykum ya Rasulullah, wa alaykum salam, kisha anaendelea na swala kama kawaida. Falamma rajana min indi Najashi, tuliporejea kutoka kwa Najashi, ile kwa maana katika ile hijra ya kwanza kabisa ambayo Waislamu walihama kutoka Makka wakaja kwa Ethiopia fi biladi al-Habasha, waliporejea sallamna alayhi falam yarud alaina, tulimsalimia alipokuwa katika swala hakujibu. Fakulna, tukasema kumuuliza, ya Rasulullah kunna nusallimu alayka, tulikuwa tukusalimia fi salat, ndani ya swala, fatarud alaina, na unatujibu. Qal, Mtume akasema inna fi salati shughla, katika swala kuna jambo maalum, kuna shughuli maalum ambayo ndio ile at-takbir, at-tasbih wa takbir wa qira'at al-Quran. Naam. Wa qala rahimahullah ta'ala haddathani ibn Numayr qala haddathani Ishaq bin Mansur as-Saluli qala haddathana Huraym bin Sufyan an al-A'mash bihadha al-isnad nahwahu. قال حدثني ابن نمير وقال حدثني إسحاق بن منصور السلولي قال حدثنا هريم بن سفيان عن الأعمش وسليمان بن مهران رحمه الله تعالى عليه بهذا الإسناد نحوه. نعم. وقال رحمه الله تعالى حدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا هشيم عن إسماعيل بن أبي خالد عن حارث بن شبيل عن أبي عمرو الشيباني عن زيد بن أرقم قال كنا نتكلم في الصلاة يكلم الرجل صاحبه وهو إلى جنبه في الصلاة حتى نزلت وقوموا لله قانتين فأمرنا بالسكوت ونهينا عن الكلام. وقال الإمام مسلم رحمه الله تعالى حدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا هشيم وهو هشيم بن بشر عن إسماعيل بن أبي خالد عن الحارث بن شبيل عن أبي عمرو الشيباني عن زيد بن أرقم أنه قال رضي الله تعالى عنه كنا نتكلم في الصلاة, tulikuwa tukizungumza ndani ya swala, yukallimu ar-rajulu sahibahu, mtu alikuwa akimzungumzisha jamaa yake, wa huwa ila jambihi fi salati, alikuwa jamaa yake pembeni yake kwa ndani ya swala, hata nazalat, mpaka ikateremka waqumu lillahi qanitin, katika aya inasema waqumu lillahi, simameni ajili ya Allah, qanitin ay sakitin, aliyakuwa mko kimya mkishughulika na yale yanayohusiana ndani ya swala. Fa umirna bisukuti, tukaamrishwa kunyamaza, wanuhina anil kalam, na tukakatazwa kuzungumza ndani ya swala. Naam. قال رحمه الله تعالى وقال النووي رحمه الله تعالى قوموا لله قانتين, ومعنى القنوت هنا قال معناه مطيعين وقيل ساكتين. neno qunut lina maana nyingi, lakini almuradu fi hadhihi alaya, katika aya hii maksudu yake qanitin ay sakitin, sawa, aliyakuwa mmenyamaza. Kunyamaza huku kuto kuzungumza maneno ambayo hayafungamani na swala, ama yakiwa yale ambayo yanafungamana na swala, sawa. Wakala an-Nawawi fihi dalilun ala tahrimi jamii anwa'i al-kalami al-adamiyyin, katika hadithi hii kuna dalili ya uharamu wa maneno yote ya wanadamu, maneno yoyote yafai kuongea ndani ya swala. Naam, anasema wa ajma al-ulama على أن الكلام فيها عامدا عالما بتحريمه
bighairi maslahatiha wa bighairi inqadhiha wa shubahihi mubtilu lisalati. Maneno yote ndani ya swala makusudi, mtu ambaye anajua uharamu wake, hayo maneno yakawa si maslahi ya swala, wala maneno hayakuwa si yenye kwa ajili ya kuiokoa swala na mfano wake, mubtilun lisalati, maneno hayo yanabatilisha swala. Kuiokoa swala kama vipi? Maslaha yake au kuiokoa swala? Kuiokoa swala, shatoa mifano mara nyingi hapa kwamba imam amepata utata kwamba hajui afanye, amekumbushwa subhanallah, sasa subhanallah kisha sahau, hajui madha yafal. Si tumefahamiana? Mfano katika rakaa ya pili, labda Allahu akitoka sijida, Allahu akbar, imam kanyamaza kimya, imam amenyamaza. Si tumefahamiana? Au alipoinuka Allahu akbar, amma yatasaalun anin naba'il adhim, nini kilichofanyika hapo? Ameacha surat al-Fatiha, ndio yeye aliposimama tu kaanza na amma yatasaalun. Sasa tunafanyaje? Kwa mnamrudisha alhamdulillahi rabbil alamin, anawasikiliza yakita amma yatasaalun anin naba'il adhim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin amma yatasaalun. Nyie mnaenda huku, yanarudisha huku, na nyewe unayakini kwamba huyu kaacha surati al-Fatiha. Sasa tunafanyaje? Mnaweza mkamkumbusha mpaka mwisho, wala dhalin, anawasikiliza wala dhalin, fana atupia huko amma yatasaalun. Imetokea hii siku moja mimi, imetokea tulikuwa tunaswali imamu hivyo hivi ninavyosimulia mwaka 1994. Nimekosea kutaja miaka kwa sababu wengine hamjazaliwa, ambao ndo wengi hapa, na wale waliozaliwa wale haya, Allah warehemu. Juma, ukiongea usitaje mwaka gani. Sisi watu wa Dar es Salaam, sawa, wa zama zetu, zama ziko nyingi, tulikuwa na mazoea hayo, kama zile story, zile habari, matukio ya nyuma tunayajuaga mpaka mwaka fulani, sehemu fulani ilikuwa hivi. Sasa ukisimulia ujisikii raha mpaka uoneshe kwamba unalijua lile tukio, unataja mpaka mwaka. Au mnaweza kupita mtu mkapita Kariakoo akamwambia bwana, umemwona jamaa yule bwana mwaka fulani iko sijui mwezi wangapi ile mwaka fulani alifanya hivi na hivi na hivi na hivi, manake habari yake naijua. Au unasema Juma? Sasa kumbe hawa vijana wetu sisi sasa hivi tushakuwa watu wazima, ukisema tile miaka, ukisema bwana mwaka 80, watu wote hawapo, kiza totoro, kwa sababu si mtu hajazaliwa. Kama vile mimi ukinitajia sijui mwaka 60, mwaka 50, unaona uone kitu, unaona. Imamu tumemkumbusha mpaka wala dhalin, imamu alikataa kabisa, alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenzetu mmoja akasema huyu imamu asituchanganye bwana, akasogea mbele, akamvute nyuma, akaingia yeye alhamdulillahi rabbil alamin. Na imamu akuleta shida, alipovutwa akarudi nyuma, akakaa katika safu, na yule bwana akakaa mbele, swala ikaendelea. Sasa hapa ikitakiwa akumbushwe, ambiwe hujasoma surat al-Fatiha, anza kusoma surat al-Fatiha kwanza. Haya maneno liinqadhiha, kwa ajili ya kuiokoa hii swala inaenda kuharibika, wali maslahatiha, na kwa ajili ya maslahi ya swala, ili swala hii isiharibike na kuvurugika. Huyu sasa tumejitahidi, hizi zote zimeshindikana. Subhanallah, Allahu la ilaha illa Allah imeshindikana, takbir Allahu akbar imeshindikana. Sasa madha msawi kuiokoa hii swala, kuiokoa swala, tumwambie huku kusema ni haramu, lakini tunaosema kwa limaslahatiha, kwa maslahi ya nini? Ya sala. Wazi? Mifano iko mingi sana na matukio mengi yanatokea, na maimamu karibu wote hawakusudii, yani matukio ni kujisahau tu.
na jambo hili lishatokea kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliyakuwa ni taslia. Naam.